Eh, daddy, what are you doing? We are weak, Kerry. Three. Iwe. Iwe. Shua. We munt for a quarter of 5 V. Ule sungo mwana so shua. Uyo mwana msangira are ya fechi ye kuji. Ewa ndeta panu ache pweka na panu pangani. Iwe wiki reta pao. Eh, shpura. Fisha pa mufiari na imu. Eh? Uwe na kupapa hata sana. Panu nipamua nina kutora kupolisi. Ifi ya upele saa tupele fiari pisani. Yeishi. Bambini wake mbaba mini wanani. Iwe cha. Ineecha upea mpira cha kufiara. Kana kufiara pa mwana kati nishile kwanisha. Iwe. Utu sunga nileza wa mfai. Tama hapo mwana wanshu wa akura fika takwa tana badi akura. Nomba ni watu mwa ine kwa tina pangani na alisa mkurara mwana mwana. Jee, amir prani. Na ngori kwa ticha upi cha kufiara, tichi fiari. Inemi fiari rea nji, na nguwa mwana fesu wa wana, bala mwane kawe very clean, because nita pisha hapo nshi, 5 years yo wala ndaba sungu. Benefit nshu, resa nga mwa wana balea wale lomba. Kama nama government, yes of course, but spacing yo tude landa po, spacing. Abu ana kwa tebe ngi wa mfiro kurore kishapo. Tetinzika le pomu tu. Nangwaro mba. Wana wa charo mba. Wana wa charo mba. Kuro mba jinsa mba. Banshi Junior. Kupo mwawe mwawe wa umemwe. Amwa mba pushi. Wanu wiki mwaria. Mwaria mwatushana wa nefine. Mamudara. Mune mane kashi mune ti mune abora. Bara mwishi kusana mwani. Kufumba. Ara ure fumo kwaza mkwana upo mwana umo iwe family ya poro kuna uto. Iwe. Wali kutoka uko kutoka. Banshi Junior imwe amwa mpapusha. Eh abapele na misangi na bamun. Tule ni bonse. Mwati mwle zonja ni mwenyezi. Ufumpa lepwe. Chie ni febo onze, chie ni manji junya. Ukumari mututo na ukulipile nga ndawe. Mwana nata wapia kumono. Manji junya. Manji junya. Mwati mwle shishita shishite vi manji junya. Hale ya kuye sare kala andi na wakusanga. Tule ni tule ya febo onze, chie ni. Chie ni kumani. Mutuare. Akwenda hiyo mahaloko. Thank you for watching Asili Comedy, the pillar of African comedy. Subscribe to our YouTube channel and like our Facebook page. Asili Comedy, laughter is medicine.